Dada. Fine, fine. Dada, unaenda sherehe ama? Naenda church kusikia wife. Yeah. Tunajaribu church. Wewe ni urazi, sasa tuwezi go. Achana na majamaa, si tuende, achana na hawa. They join church. The man distracts the church. And the church ends. The members left while gossiping about the man for the distractions he made in church. The man who was early invited in church, he get upset and join his friends in the club. Hiyo usiki nimechoka leo. Hata sijui, hata sijui kana kama. Wacha tulia tuonekana kama. Saa. Haya matute mama pima kwanza. Asi hata ndio huwa nakama kwa numuni. Si ndio? Rada safi. Kwani situliza nyuma enda church, kwani rada? Hiyo church ni huduma. Yaje dera. Yaacha. Eh basi acha tukunywe. Haya mama pima. Mapima leta kidogo hapa hivi. They calls for a drink. Rada majamaa. Poa. Karibuni sana. Si ni ile ile tu. Ile. Sawa. Sikume pima. That day the man drank and sindelee matamaa tu. Wanumechoka. Sindu hiki kwa sivyo suongeze ya hei wapi tu. Hei tu nuna go wapi, unarudi huko wali. Nenda huu matamaju. On his way home, he meets with his friend and pastor. Si ule kijana alikuwa na kutanga kanisa, hei. Ule bistiamu. Mbari yako. Rada safi. Mbona uliacha kutanga kanisa uko. They tries to convince him to come back to church, but he refuses. The next day, in the church. He
His friend managed to convince him to come back to church. Praise God. Pray kuona tena. Last Sunday ilikuwa rough week, but nasikia mambo bado inaendelea poa. All things work together in the goodness of God. Sindio? Na kwa shida tunapitia mambo yote yanakuwa. So kabla tuendelee, kulikuwa na word imenikamia growth this week. Na ningependa sana Pastor invite the man to do an experiment to show the church members. Nimechelewa. Kanisa ilianza mapema. Karibuni. So nimekuwa ni keynote. Members wangu wanapotea. Kijana, kuja. He called him in front to do an experiment. Nataka uchukue hii maji. Upelekee. Unaona ule msichana amekaa pale nyuma? Nataka umpelekee. Ni uisi mwagike. Imaji. Man took the glass of water to the lady. Imemwagika. Not even a drop of water dropped down, and the man walked back to pastor. So, the same way. Kwa nini hiyo maji jamwagika kijana? Jilikuwa nimeconcentrate kwa kikombe. Jilikuwa nimeconcentrate kwa hiyo maji niko kwa kikombe. The same way, venye umeconcentrate kwa hiyo maji ya kikombe. Sasa kanisa? Yes. Ukiconcentrate na vitu za Mungu, hakuna time utamwagika. Yani hakuna time utashindwa. Situations zinakonga mingi, vitu mingi ziukam zinataka kukutoa church. Sawa. But ukiconcentrate na kitu ya God, kila kitu itakuwa tu sawa. Sawa. Yeah. So kijana ni usi lose hope tena. Sawa. Yeah. Uconcentrate na vitu za God. Sawa. Haya. Regarding the experiment, the man decided to go to church every day for him to serve the Lord only. Everyone comes to church by his own and with one motive, to serve the Lord. So when in church, concentrate with God, not the member's reaction towards you. The end. Yes, we can appreciate them once more. Yes, amen. So thank you teenagers for that great job. Yes, and we thank the Lord. So it was just a simple message, Bwana Yesu asifiwe, that we have overcome the evil, Bwana Yesu asifiwe, through the word of God, Bwana Yesu asifiwe. And in the book of 1 John chapter 5 in verse 4-5, nasema, who is it that overcame the world? Bwana Yesu asifiwe. Is the one who is born of God. Praise the name of Jesus. So when you are born of God, you have overcome the world. Praise the name of Jesus. And this is our message to the church this day as youths. This is our message to all of us that we have overcome the world. Praise the name of Jesus. So when you walk like an overcomer. Praise the name of Jesus. And when you enter the house of God, enter with praises. Praise the name of Jesus. Enter with joyfulness. Bwana Yesu asifiwe. Why? Because you are an overcomer, leaving everything behind. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So at this time, allow me to the time you are giving. Praise the name of Jesus. Yes, this is the time of giving. And allow me to welcome Pastor Mike, who is our patron. Yes. Praise the name of Jesus. Yes, it's giving time. Tell your neighbor it's